Word of God, John chapter 9, we begin there, and I will mention at the back of as I am citing in the session period, ya kwamba, there were different people with the same issue, and Jesus ministered to them in a different way. Kila mtu alikuwa anahudumiwa kulingana na hitaji yake, na Yesu alikuwa na njia ya kumhudumia. Amen. Wote walikuwa na makontra kawaida, lakini Yesu alihudumia kila moja kulingana na njia yake ambaye alikuwa anapokea kutoka kwa mwelekeo kutoka kwa Mungu. Amen. Kwa hivyo nataka tuende katika chapter 9 of John chapter 1, and then we shall jump because of time as we continue, and God is going to bless us. Amen. Walking down in the streets, Jesus saw a man blind from birth. His disciples asked, "Rabbi, who sinned, this man or his parents, causing him to be born blind?" Jesus said, "You are asking the wrong question. You are looking for someone to blame." Hallelujah. There is no such cause effect here. Look instead for what God can do. Hallelujah. We need to be energetically at work of the one who sent me here, working while the sun shines. When night falls, the work day is over. For as long as I am in the world, there is plenty of light. I am the world's light. Hallelujah. He said this, and then split the dust, made the clay, pests with the saliva, wrapped the pests on the blind man's eyes. And he said, "Go, wash at the pool of Siloam." Siloam means sent. He was sent. The man went and washed and saw. Hallelujah. Soon the town was buzzing. His relatives and those who years after here had seen him as blind man, begging, saying, "Why isn't this the man we knew who sat here and begged?" Father, bless your word as we continue to back up your word so that we can understand what you want to communicate with us. In Jesus' name. Amen. Nimesoma hiyo neno na nitaunganisha na singine tukiendelea kuelewa kwa sababu neno linasema ya kwamba Yesu alipokuwa anapita. Na kama vile tunaelewa alikuwa anapita kijiji. Anaenda kijiji hiki, anahudumia watu na anapita. Ukisoma kijiji inasema akitoka mlimani. Wakati mahali kuna mlima is a place of prayer. Where mountain is recorded in the world, it represents a place of prayer. So he was walking, and as he was walking in the streets together with his disciples, God help me, to go slow. Hallelujah. This is the Holy Spirit. He saw this man. And when he saw this man, the man didn't ask anything. He didn't say anything. Disciples began to speak and have conversation with Jesus about the man. He may not be aware of what is happening. Anaweza kuwa anaelewa na kile kinaendelea. Wakaanza kumuuliza, "Mwalimu, ni nani katikati ya yeye na wazazi wake ambaye ametenda dhambi ama amefanya makosa?" Kwa sababu Yesu alielewa na mawazo yao. Mawazo ya mwanadamu ni ile moja tu. Akiona mwingine anaanza blame. Akiona mwingine anatafuta kitu cha kutokosa. Yesu akaelewa na mawazo yao. Akawaambia, "Nataka niwaambie, sio huyu wala si wazazi ambaye walikosa. Lakini hiki kimetendeka ili mapenzi ya Bwana iweze kutendeka
katika maisha yao, katika maisha yake, sorry. Bwana asifiwe sana. Amekuwa hivi, every imagine. Mtu anasaliwa kipofu. Ati mapenzi ya Mungu yaonekane. Kwa mwanadamu yanaweza ikatoshia. Kwa mwanadamu yanaweza ikakubalika. Haiwezi ikakubalika kwa mwanadamu. Siwezi ni sai. Kipofu ati ndio Mungu atukuke. Hapana. Hii ni dhambi ama ni laana ama ni shida. Lakini kutoka kwa kinywa cha Bwana alivyosema, hiwe ilikuwa laana, hiwe ilikuwa dhambi, ama hiwe ilikuwa nini, wakati alitamka ni kwa sababu sio dhambi wala ya mtu ama mgonjwa, lakini kwa sababu ya kasi ya Bwana ionekane. Hata kama kulikuwa dhambi, hata kama kulikuwa laana, saa hiyo maneno ya Yesu ilifuta. Bwana asifiwe sana. Maneno aliyotoka katika kinywa cha Bwana ilifuta kila kitendo kinaweza kuwa kilitendeka kwa huyo mtoto kama kwa wazazi, kwa sababu neno limekuja kubadilisha. The word of God washes away. The word of God recreates. The word of God brings everything new. So when he spoke, everything repositioned itself, waiting for the next one. And the next word was the next word was, when he had said these things, he spoke. Abda menena, akatema mati. Amen. Kwa mchanga, on the ground, akakoroka. Kwa nini mchanga? Bana akamutemea mati. Kuna mwingine alitemea. Hakuponya wote kwa tofauti kwa sehemu moja. Kila condition, hiyo condition aliyona, wenda kukuwa na macho. Wenda kusaliwa kukuwa na macho ya kufunguka. Kwa nini alikoroka mchana? Nilikuwa na wasa. Nikaona nikuona, anauma. He was recreating some of the eyes because there was nothing. Na akisema macho ifunguke, itafunguka, macho hakuna kitu ndani. Sio kama aliyoona mtu ambaye amegolewa macho. Haioni na ina kitu, nimekupa ambaye hakuna kitu. Kwa hivyo Yesu alielewa na situation because he understands our situation even before we say it. Amen. Even before we pray. God understands. So Jesus stood up, made the clay, and he did what? He anointed the eyes with the clay. Why? Because he wanted to bring some recreation in the eyes. We don't know the time we took, but we know that something was anointed on his eyes. Amen. And they told him, now go. As you go, something is going to happen. Walk on your faith. Amen. He wanted to rise up his faith so that he can know something has happened in his life. Praise the name of the Lord. Because faith is a substance of things hoped for. He began to hope. See? So he walked and he was going to Siloam. Something took place. Recreation happened in his eyes, and immediately took the waters and they washed his eyes. He saw. His eyes opened and he saw. Yesu si mujinga. Angemwambia funguka. Hakuna kitu. Aliomba kwanza. Natangaza kila ambacho akiko katika maisha yako, kila ambacho akionekani na kile kinaonekana kama kipo na akiko, leo natangaza kuumbika kipya katika jina la Yesu Kristo. Kile shetani aliiba, kile shetani alimoa katika maumbile yako, kile kishetani aliweka akakikakosa kuwa laini, ninatangaza kuumbika. Hiyo biashara ambayo haionekani, hiyo biashara ambayo haijulikani, ninatangaza ikaumbike katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kasi ambayo unawazia na bado hujaiona, unaiwazia na bado unaipanga, na wale wanataka kukupatia bado hawajapanga, leo ninatangaza sasa hivi waanze kupanga katika jina la Yesu, sababu ninaachilia neno, neno la kuumba, neno la kuumba, neno la kuumba. When God, Father, Son,
believe according to the desire of your heart. In the name of Jesus Christ, recreate and declare. God to recreate in the name of Jesus Christ. He's able to cause things to happen in your life. Don't worry of what people are saying. Don't worry of what people are seeing you. They may see you a failure. I want to announce to you today, no failing in your life. You are not going to become a failure because the word of God is coming to your life in the name of Jesus, and it's going to cause things to happen in the name of Jesus Christ, the word of God. Whatever the Lord releases, it has to come to pass. It's the way he has purposed to come to be in Jesus' name. Sometimes we may feel that we cannot make it. According to the end of environment we have, whatever is surrounding us, but God has a way to make things to come to pass, to make them to happen. You are not of yourself. You are of the Lord. Hallelujah. But you have to participate. After he was anointed, he was told, go. He was to participate in that thing. Amen. He began to go to practice how he would see. We don't know how he went to Siloam. We don't know. But because the word was there, and the Bible says the word of God, the word of God is the light of our feet. Hey, the word of God, I know that word which was spoken, light began to shine in his eyes. So he walked into Siloam so that he can receive what the Lord has commanded it to come to pass. Listen, when the miracles happens in your life, people have to begin talking. Hallelujah. Kuna wakati ambayo ulisi vile mambo imetendeka. Ulisa Mungu amefanya nini. Sababu kila kitendo kinaotendeka katika maisha ya mtoto wa Mungu kinatendeka kwa mpango wa Bwana. Hallelujah. Therefore, the neighbors and those who had previously had seen that he was blind said, is not this the he who sat begged? Kwani walikuwa wanafurahia endelea kufanya nini? Kumbeg. Tabia za mwanadamu. Nua mkono waambia Bwana kile ambacho mtu anapanya niendelee kufanya ambaye ni kibaya katika maisha yangu akitaendelea kuanzia leo lazima kibadilike. Walipanga awe mbeka, but wakati Bwana alitamka, wana wa Bwana, hali ya kuombaomba kuliisha. Na leo ninatangaza hali yoyote ambayo uko ndani yake na watu wanafurahia ukiwa katika hiyo hali, kuanzia leo it has going to come to come to hand in your life in Jesus name. Amen. Si yule ni yule. Kwani so what? Yes, is he. So what? Some say this is he. Others say he is like him. He said, I am he. You have to know how to cancel the words of men. You have to know and how to cancel when things comes to destroy what the Lord has planted in your life in Jesus' name. Wacha kukaa mtu wa kungojea mambo itendeke. Inuka ufanye mambo ifanyike. Hallelujah. Kama vile nimesema, kuna rafiki ananiambianga, napenda hii maneno, wacha ni nene, hakuna kitu kinakupata kwa kitanda. Nothing will get you in your bed. You have to arise out of here and come out of that bed and walk out to cause things to happen. Wewe ukilala lala, wewe ukilala kaa hapo na mambo yako. Arise.
your way. The word of God comes to illuminate our ways. The word of God comes to cause things to happen. Why? Because it is a seed in our life. He said, yes, I am. So I'm what? If you didn't know whether I am the one, I am. Here I am. Now, return the report. I am here, I am seeing, and I am the one who used to beg. But from today, I am not a beggar. I am not going to beg to become a beggar. I'm not going to stay in the streets because something new has happened. I declare something new in your life to happen. When Jesus gets in your season, he changes your seasons to come. Your seasons, majira yako ya pandirika. Natangasa Yesu kwenye majira yako. Natangasa Yesu aingilie kwenye majira yako. Apandirisha majira. Majira ya watu wamekupangia. Majira ya watu wamekupangia. Vile watu wamekuona. Bwana pandirisha. Bwana pandirisha. Bwana pandirisha. Bwana pandirisha. Katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana haleluya. Kwa sababu akiingia kwa majira. Haijalishi vile majira imekuwa. Haijalishi vile watu wamekupangia. Akiingia kwa majira yako, anabadilisha majira. Ila Yesu ingia kwa majira yangu. Ingia kwa majira ya watoto wako. Ingia kwa majira ya kanisa. Ingia kwa majira ya taifa la Kenya. Ingia kwa majira ya kaunti ya Machakos. 47 counts we declare that God is going to take position. New season is going to begin. New season in our lives. New season in our families. New season in our businesses. New season in our marriages. New season, my God, in our children's lives. New season, my God, in the lives of our parents. New season, my Lord, thy decree and thy decree. New season, new season, new season. Hallelujah. When God comes, he comes with an answer in your life. He was walking in the streets, doing good. And he did good to that blind man. And he was to stand and declare. Whatever you declare, it shall come to pass. Kama angetangaza ni mimi, wangeanza kuweka uoga katika maisha yake. Na waanza kumrudisha tena kwa upofu. Aliwaambia, yes. I stamp it. Yes, Muli. Ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Lazima ujitambue. Kitu kimetendeka. Kuna watu wanatendewa na watambui kama kimetendeka. Lazima ukitendewa na ukisikia kimetendewa, tembea kama umetendewa. Wacha kutembea ukiinamia chini. Ukiinamia chini. Napenda hii wakati Hana alipokuwa anataka mtoto. Aliamua akasema, hey, ito hako nana, ito hae mama, tumekula sana mimi na wewe. Tumekula hii manyama, kana manyama yako, mimi naenda kwa nyumba ya Bwana. Sita! Na akaamua nikisa, huyu mtoto napeana. Alipo kutana na mtumishi, ya tena wambia, any word of God that is released in your life by a servant of God. Tap it. Tap it. Some things are not caused, they are intercepted. Things of the Lord, of the Spirit, are being intercepted. Don't wait until ends is laid on your head. No. Tap it in the hair and run with it in the name of Jesus Christ. When Hannah and Haley looked at her, he will let me. She will let me. She refused to become a drunkard woman. I'm not a drunkard, please. I'm pouring my heart. Because of what I am, feeling, I'm bitter. Why every time I'm coming into your house, nothing is happening. And in your house, the answers are supposed to be obtained in your house. Wapenda kuna vitu tunahitaji, tusizoee hii nyumba. Tuanze kuzoea nyumba ya Bwana. Tuanze kuzoea wachungaji. Tuanze kuzoea neno wewe. Hata Yesu tuanze kumzoea. Kila kinachokusumbua ni mazoea. Unaomba tu kawaida. Kila unaombanga, acha kuomba mazoea.
badilisha maombi, peleka upeo mwingine, kwambia we mtumishi wa Mungu, he rebuked even that. He refused the word from the mouth of the servant of God. They gather the story from people. Nation writers. News writers. Kuna news what? The printers, ama ni editors, ama ni writers. Whatever the way, it is the gram. The problem is the gram. All of them, they speak one thing. Gram and yosita malimu. Waibu kisikia gram and tumevanya hana bosa. You are in gram too. News editors. They wanted to test him. So that they can renew, write what? News to the people. To the wambia. He hands on and said, a man. Oh, a man. Hey, and now a man called Jesus made clay. Now then I work and anointed to my house. Where the anointing means Messiah. The anointed one. Christ, the anointed one. So he anointed my eyes and he said to me, go to the pool of Siloam and the wash. So I went and the wash and I received sight. So you are stone. God write it the same. I'm God write my stone. You are not going to write your stone. Write my stone. We have to give people our stories. Not to give our head, not to write their stories about our lives, but to write the stories of our lives on how we
And is the mother of all liars and the father. Woo! Let the people write your story. Not their story about your life, but to write your story, that which you have given to them. Amen. I refuse stories of men, stories of people on my life. Oh, to go up to civilization. Then they said to him, where is he? Don't let him go home. They are left now, calling and singing. There's a time when he's any people see him. He said, I don't know, I don't smell him. What I know is I don't even smell him. Yeah. They brought him. Him who formerly was blind to the Pharisees. Formerly, he is no longer a blind man. He was the past tense. The old things are passed away. The new has come. The store of new good news. The store of good news began. They brought him who was blind to the Pharisees. Former blind man. The man is not blind. He was former. Hey, now it was Sabbath. What is a Sabbath with my life? Jesus made the clay and opened his eyes. 2016. Hallelujah. Then the Pharisees also asked him again how he had received his sight. What to repeat here? That is a repetition. What to see matapiko? He said to them, he put clay on my eyes, and I washed, and I see. Aliweka, nikaoka, nikaona. The first time was he anointed me. The second time he did what he put. A different story now. Because the former things are passed away, the new has become. Now it is another story. Now the story is not going to relate with the other. There is now a difference. He then is anointed. Now it is put. Now which one? Only that I washed and I see. So maneno mengi is tak. Nilioka, ninaona. Ninaoka, nilioka, ninaona. Kwa hivyo umeoka, unaona. Wacha kurudishwa kwa upofu katika jina la Yesu Kristo. Ninaona, sema ninaona. Sema nataka nione mbali. Nataka nione katika jina la Yesu Kristo. Ninaona. Haya, verse 16. Shika imeanza. Therefore some of the Pharisees said, this man is not from God. So we have. Because he does not keep the Sabbath. What is Sabbath with a miracle? And it's the Sabbath himself. Yeah. Himself. Yeah. It's a Sabbath. So he's operating on his grace in his Sabbath. And is now to rise people in his Sabbath. He's the maker. He's the beginning. He's everything. He is the Hallelujah. Woo! This Jesus is sweet. Wow. Yes, operating in himself, on his ground. Yes, he can do anything, end time. Mukika na mi ni kika. What are you saying about him? Because he opened your eyes. He said, he's a prophet. He's a prophet. But the Jews did not believe concerning him that he had been blind. And he received his sight. Shauri yako. Hata kama waamini kama nimebarikiwa. Hata kama waamini kama nitabarikiwa. Hata kama waamini kama nitaolewa. Hata kama nitaolewa. Hata kama nitaolewa. Lazima ukatae mambo. Hata kama waamini wakae. Kama waite. Hey, mimi nitaolewa. Nitaolewa. Je? Yeah? Amen. Nitasa. Yes. Hey, nitafanya. Shauri yako. Until they got the parents of him who had received his sight. Hata mzazi wako aitwe. Baraka zako ni zako. Wazazi hawawezi wakamuita tena kipofu sababu anaona. Sasa anaweza kuona mbali. Wacha nisijaribiwe. Hiyo nitakuambia baada. How then does he now see?
And they asked them, say, is this man your son? Who you say was born blind? How then does he now see? Kwani kwa hivyo hayo? Kwani ilikuwa shida yake? Yeye alikuwa hapo aki twende. His parents answered, I like this. Then them and they say, we know that this is our son and that he was born blind. Hiyo tuna confirm. But by what it means, he now sees, we do not know. Or who opened his eyes, we do not know. He is of age, ask him, he will speak for himself. Hallelujah, pikia Yesu makofi. Hakuna mtu atakunenea. Hakuna mtu atakunenea wewe. Hakuna mtu atakunenea. Wewe ndio utajinenea. Hey! Hakuna mmoja atakunenea. Wewe utajinenea. Wewe utajinenea. Mama yako atakunenea. Baba yako atakunenea. Hata mimi pastor sitakunenea. Wewe utajinenea. Wewe ndio unakanyanga ground unalewa. Wewe ndio unasikia moto ulio ndani yako. Wewe ndio unaelewa umepakwa ama hujapakwa. Wewe ndio unaelewa. Sema ninaelewa. Sema ninaelewa. And the devil can do nothing about it. Lewa. Sijui tuko wapi. Tuko wapi?